hii ni neema yako au ni majali? Omba Mungu wa mbinguni kupate kusonga na kulipa macho yako kwa jina la Yesu. Salama. Samani? Bila samani. Kuna jambo nilikuwa nataka kujua kuhusu nyumba huko unapoishi, kule nyumbani. Nyumba gani? Ah. Nilikuwa nataka kujua historia kwa sababu naona kama kuna vitu ambavyo sivielewi. Najaribu kufanya maombi lakini kuna vitu ambavyo sivielewi vinaendelea huko. Kwa nini kuna kwamba kuliko nije niendelee na maombi alafu ndio kutokea tatizo kubwa. Naweza labda msinielewe kama wana nyumba. Kwa ndo nikaona kwamba bora nije. Naweza kupata chochote kitu ambacho kinaweza kuhusukuri. Kwa mfano kama nikiangalia kule, sasa nikajaribu kutafakari kwamba hii nyumba ina kila kitu. Tena vitu vya thamani tu. Lakini bei yake chini. Sasa nikaanza kujaribu kuuliza, inawezekana vipi? Nyumba imekamilika, nyumba iko vizuri na vitu viko safi kabisa. Tena vitu vya gharama, alafu bili yake inakuwa iko chini. Sasa inawezekana vipi? Na wakati nyumba ambazo hazina kitu chochote kabisa, unaenda unaongea na vitu vyako na nini kila kitu, bei yake inakuwa iko juu. Sasa ndio maana nikajaribu kutaka kujua kwamba labda kama kuna tatizo lolote kule, ili niweze kidogo kutambua kama nitakuja kuingia kwenye swala la maombi, mlima wa moto. Basi nikiwasha moto niwashe kweli. Kwa sababu nikawasha hapa afu baadaye kumbe kuna historia, nikaa nimeharibu kidogo utaratibu wenu. Vitu gani ambavyo nakusumbua bwana? Natumaanisha ni kwamba kama labda kuna tatizo lolote katika nyumba ile, ili niweze kujua. Unajua kidogo sisi ni watumishi, tunaweza tukaingia kwenye swala la kufunga na kuomba kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa. Wewe si mtumishi wa Mungu? Eh, wa Bwana. Labda nikwambie tu kitu, hata sisi umdani tumekuchoka. Wewe kila siku ni mtu wa kulia na kuomba, kulia na kuomba. Tunashindwa kulala kwa sababu yako wewe, tumekuchoka. Nimechoka. Tumekuchoka wewe, sio kwamba nimechoka, tumekuchoka wewe. Kwa hiyo sikia, nikafanya maombi, ukatokea tatizo, baadaye tukaje kulaumiana kwa sababu Bwana hajifichi, Bwana anajidhihirisha. Kaka, wewe si mtumishi. Kaendelee kuomba. Kama Mungu kaamua kukupa majaribu, endelea kuomba. Wewe si mtumishi? Imani yako imeimarika. Imani yangu iko mbele ya uso wa Bwana. Iko mbele ya uso wa Bwana. Kaendelee kuomba.
basi asante. Ila samani kama kuna sehemu yote itakuwa nimekosea. Sawa. Inaonekana umezunguka kote huko umemaliza tu mitatu vitongoji tu nini tote tumemaliza na masana majira yote umeshamaliza sasa unaona hizi dakika zilizobakia ujimalizia kwangu si ndio? Sikiliza nikwambie. Tafuta wakati ukae chini umuombe Bwana Mungu akuonyeshe mume na mpenzi wa kweli ambaye atakayekuweka katika upendo wa haki. Naona najita kwamba wewe ni mwanaume. Wakisema wanaume watoke barabara na utatoka? Mimi naye handsome vile. Lakini sema niko ndani ya Mungu. Siwezi kufanya ujinga hata smoke. Kwa kitu gani ambacho nakikosa kwa babangu? Kama ni mali babangu anazo, kama ni jengo babangu anao, una kitu gani kizuri cha kunipa wewe? Una kitu cha kunipa? Na neno la Mungu mwanadamu wangu ambalo naweza kukupa na kukubadilisha maisha yako yote. Kwenye neno la Mungu hapo kama wewe. Kafufua aliyokufa basi kule makaburini tukaone kwamba kweli una neno la Mungu. Sio kutupigia pigia makelele tu hapa nyumbani. Nimekuchoka nimekwambia. Binadamu akiona uhai anapona kiburi sana. Lakini ukishamjua anamkabidhi Mungu kwa yake. Na mimi ndo najiandaa hapa. Kwa sababu kwa kuchelewesha kidogo kwa sababu nataka nifanye ibada kidogo hapa. Yeah, ndio mimi najiandaa sasa hivi. Ndaba lakini nyumba tayari nishai kabisa kwa maneno hayo. Na mimi ndo najiandaa hivi naenda kutangaza hii injili huko. Hivi wale jamaa pale wamepita wameshaandaa vitu tayari. Ah, kumbuko hapo hapo. Asa basi na mimi nambariki Mungu hapa mara moja. Alafu nakuja huko ndo niko njiani sasa hivi. Ah, imekuwa. Basi subiri kwanza nimbariki Mungu, kimaliza nakupigia simu sasa hivi. Tatu. Asante kwa kuniletea simu. Uwezo wako Okay, Bwana. Tazama Bwana ulinibariki niingie hapo ndani hapo. Kwa mlinzi wangu na kiongozi wangu unifundishaye na kunikaza Bwana katika sehemu zote ambazo Mungu ungeweza kuregea katika imani. Lakini Mungu Baba umenipigania kusimamisha. Tazama na leo mniachie hii kuelekea tena kutangaza injili yako mahali niendapo Bwana nitakujete. Kwa sababu si kwa akili zangu nitazama bali ni kwa ufu wako. Mtumishi wangu kama alivyofanya kwamba nyumba kwa sasa hivi
sababu naona kama yani watu wana kama anamsumbua. Yaani akikaa siku mbili tatu. Huu anaanza, "Wewe unyumba hii na maruweruwe si na unakuaje? Umeona umeshaona kabisa kwamba haya maruweruwe ngoja yaishie kwangu. Si nyumba ni hapa?" Sumbulia sumbulia sasa hivi mimi sitaki, sipangishi. Sasa hivi. Sina kuelewa. Ila mtu mmoja kama labda kama hivi niko tofauti kwamba niambia kwamba hii nyumba upangishi kwa sababu umechoka na maandiko ya watu ambao wamewahi kupanga kwako kwamba sasa kuna maruani na nini. Lakini niko tofauti kwa sababu mimi waga sina imani na vitu kama hivi. Na mimi hapa kwako napenda kuomba nyumba. Na siamini kwamba eti unaweza kuishi sehemu wewe na maruani. Mtoto wapi? Mimi nina imani yangu mimi kama mimi. Siogopi cha maruerue wa kwanza hata maruerue mimi siyajui kwani. Wengi wanaongea kama wewe. Lakini siku mbili tatu unamwona, "Oh, nyumba hii inakuwa nini? Eh, inakuwaje?" Sasa ndio hayo mimi sitaki. Unaona? Upangisha pangisha huko wana wananisumbua. Nyumba yenyewe ni ya kwangu. Sipangishi kwa sasa hivi. Zina kwamba kitu kimoja. Kwa hili ninaloongea kwanza mimi ni mzee. Na pili, narudi tena kusema kwamba kwa hili swala kwamba umechoka. Sasa mimi ni tofauti na wale ambao labda hawana imani kama hiyo kwamba kuna maruani sio kuna nini kuna nini. Lakini mimi sintokusumbua mzee. Naomba niamini kwa hiyo. Sintokusumbua hata siku hii. Kama ni mimi nimeshakuelewa. Ila sasa kuna utaratibu maalum unaokuwa lazima tuishi kwa misingi fulani. Kwa sasa hivi twende tukaandikishane kwanza. Sawa. Huo ndio utaratibu wa kuandikishana kwa mimi mwenyewe nitambua hilo. Ni vizuri. Kama unajua hilo fanya hivyo. Sababu nilikuwa nimekata tamaa. Kwa hiyo umeongea wewe mimi. Mimi sina zaidi zaidi mimi nitaka sawa. Unaona mimi anashukuru kunikubalia kwa hiyo sawa. Gracias.
Safi dadangu, habari nzuri. Kwema baba. Kwema kwema. Vipi? Safi. Naomba mwenyewe napunga upepo. Nipo hapa napunga upepo lakini hapo juu. Ya sauti. Sijui mnaishije. Hapa kelele mbona kawaida? Si mbona kuna kanisa hapo juu? Mchazoe. Haya. Kabla kwa nyinyi lakini kwangu mimi kidogo imenishtua. Sijazoea. Tumezoea ndio ndio maana tunaishi. Vipi lakini umeamkaje? Kikweli mimi nimeamka sana. Hakuna tatizo lolote lililokutokea. Kweli kakangu? Kweli dada, nikwambie. Hamna. Mimi niko poa kabisa. Okay. Haya poa, nashukuru kama hakuna tatizo lililotokea. Nikuje kukusalimia. Ah, nashukuru. Haya poa. Samahani dada. Hivi maji naweza nikapata wapi? Maji mbona hapa nyuma hapo? Kama ndio wana shida. Eh, kama shida na maji mazunguka huko nyuma nataka. Ndio hilo tu. Haya poa. Hapo na nguo chafu tunachukua. Ah. Haya poa, karibu. Ah, tupo. Haya. Sikaribu sana. Samahani sana kwa usumbufu. Kuja hapa na kuuliza maswali yangu matatu au manne. Wewe unaishi katika nyumba? Ndio, ndio mimi naishi. Labda hujanielewa fulani. Kwa sababu mimi nilokueleza hivi mwenyewe nimeishi katika nyumba. Na vitimu nilokutana nao katika nyumba hii. Wallahi siri yangu mimi. Na ni vitimu kwa kweli. Sasa leo wengi kuuliza wewe unaishi katika nyumba, ukiniambia unaishi katika nyumba wewe. Yaani sipati jibu. Sikuelewi. Wewe unahitaji kuishi katika nyumba hii wakati mimi nimetoa mkataba wa miezi 6 lakini nimekaa siku 2. Hebu sikize. Nilipambia kama mimi ndio niishi kwenye nyumba. Na siku kama 4 au 5 usiku. Lakini naishi kwa amani. Na haya maneno naongea hayaniingia kilimi. Tuko ni hapa kwa mwenyewe. Kwa sababu mambo nilokutana nayo kusema kweli ni magumu na ni mazito. Kwa sababu binadamu yeyote hawezi kuvumilia yale mambo. Ndio maana nakwambia hivi. Jamani kakuuliza umewezaje kuishi katika hii nyumba au mimi niko tofauti na wewe? Au wewe umeishi kwa kutumia njia gani? Kuna lingine. Ndio hilo tu ndio kuuliza. Kama ndio hilo tu basi. Mimi na kazi nyingi kufanya. Sawa. Na maneno naongea wewe itakuwa wewe ndio mwenye matatizo sio mimi au wala hii nyumba. Sasa naomba nifiche tu wewe endelea na kazi. Lakini mimi nipo kwa ajili ya msaada wako. Ni yangu mimi ni nzuri tu kwa sababu jambo lilikuta mimi. Sitaki ndugu yangu mwingine limkute. Na ni matatizo mengi ni makubwa ndio mimi nakueleza kama inawezekana uanze kuondoka mapema. Kwa sababu taabu hakuna binadamu ambaye anazipenda. Ila isipokuwa mtu ajui tu. Laiti kama ungekuwa unajua uchungu wa mwiba, usingepita katika kichaka. Lakini kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuokoa au kunusuru na taabu ambayo imenikuta mimi. Tafadhali na kuomba kama inawezekana uondoke kwa sababu taabu za nyumba naijua mimi. Ninakwambia mimi nimekaa takriban siku 2 nzima, ndani ya miezi 6 na kaa siku 2. Nimeacha pesa yangu hapa ya kodi. Lakini sikukaa nimekaa siku 2. Siku 2 nzima mimi nakesha. Asubuhi, mchana, usiku kazi ni moja tu paka, mara unaona kunguni, mara unaona chura, mara unaona sijui nini, ni taabu ndani ya nyumba hii. Tafadhali, kama inawezekana tafuta nyumba nyingine. Nimekuambia mimi nataka kwa amani. Hebu ondoka bwana. Ah, ngoja. Mimi nasimiacha kwa wema tu lakini. Kwa wema. Kwa wema kwa ndo. Ah, sio bro. Kwa wema wewe ndio unaenda kuja huko ndani nilikuwa nimekuzunguka sio mimi. Lakini kama ndio hizo hela tunataka vijana tafuta kwa amani. Ah, nimeisha. Hebu niambie kwa nini. Lakini kasha nakukuta si kwa wewe. Kwa wewe. Mbona ni ndio? Bana. Nenda Thank you.
subiri subiri. Hivi ndio mlivyofunzwa nyie eti? Na kuuliza hivi ndio mlivyofunzwa? Maswala ya kuingia chumbani kwangu niweke chakula nani nani aliyekuomba? Maswala ya kuniletea chakula chumbani kwangu sitaki. Alafu naongea nacheka. Sawa. Nimekuambia hivi, maswala ya kuniletea chakula chumbani kwangu sitaki. Sawa. Nilikuja kupanga kwa kujitegemea mimi. Sawa. Kama unanitaka wewe uniambie. Si kuniletea chakula? Sijakuomba kwa unipikie. Unataka chakula kwa ajili ya nini? Hao ndio mlivyofunzwa. Sasa sitaki nionge sana. Maki nimevurugwa na hii nyumba hii. Cha msingi naomba ufunguo ambao umefungulia kuingia mle ndani. Ndio hilo tu. Naomba ufunguo. Ngoja na wewe naomba ufunguo. Na pili umwambie huyu babako. Umenipangisha mimi ndio mwenye chumba. Sasa nimesikia sio? Sasa kuongea na wewe. Ila ujumbe ufikishe, umfikishe babako ujumbe. Endelea kucheka hivyo hivyo. Yaani unamwandalia mtu ambaye hajakuomba kitu. Lakini ujumbe huo umfikishe babako. Kama ni babako au ni wewe, uache. Na kama ni yeye babako ndio aache. Mimi naondoka, ujumbe umfikishie. Kwa nini sio? Asante. Ndio nyumbani unaoishi hapa. Asante. Kuzuri. Kwa hiyo hivi vitu vyote umevikuta huko? Ah. Vitu vyote vimefutwa. Na kizuri zaidi. Gharama yake ni nafuu sana. Umepata nyumba nzuri Musa. Hongera, lakini Musa kupata nyumba nzuri kama hii alafu na umri wako jinsi ulivyokuwa. Unajua unatakiwa uwe na mke. Sasa mke tena. Nadhani wewe unajua kila kitu kama nilikuwa na mtu ambaye nimempenda. Na kwa saizi hayo. Najua unaumia Musa, najua unajisikia vibaya kwa kupoteza mpenzi wako, lakini wanawake tuko wengi. Kwa faraja ya kupoteza na mtu mwingine, inaweza kabisa na kiumbe wa aina yake.
Sawa na mpo wengi. Lakini tofautisha. Mke wa kuishi naye. Ni tofauti na wanawake wengine. Natakiwa utulie, uangalie. Ni yupi ambaye atakayekufaa. Musa, sasa mbona unanishika bega tena? Mimi. Ndio. Acha masiara. Kweli, wewe zikushika. Ulio Musa nikiangalia wewe macho yako hayo, yani naona kabisa kuna kitu unataka uniambie, alafu uko na hofu. Unafia nini? Eh? Wewe niambie tu. Mimi sina wasiwasi. Unajua kama mtu wangu. Kisa kuleta hapo interview na kuishi, hata siku nyingine nakuwa na tiza. Wewe Musa. Nini zenu? Nishika hivyo. Mimi sijamshika mwana. Umenitekenya. Kabla nifresha wewe. Hata siara. Sisi kutekenya. Wanawake wazuri tuko wengi tu katika ulimwengu. Alafu istoshe, alikufa amekufa Musa. Kwa hiyo tuko niambia kuna mwanamke mzuri unayemwona katika hii dunia. Lakini unajua hiyo maswala ya wanani. Sasa mbona unanipiga? Asa basi tuko wawili, atakuwa nani amenipiga kama sio wewe? Mimi nimekupiga nikuwa sana na kukosa lipi? Mimi mkono wangu nimekupiga. Na nikupiga kwa kosa gani? Mimi sikupiga kweli. Kwa nini sikupiga? Usiwe bwana. Nikiangalia hiyo yako hii, yeye nikikuona na kwanza najisikia furaha sana. Unapenda gani? Musa, kwa nini unanipiga kofi kubwa kiasi hicho? Mimi sijakupiga naye. Nani kupiga kosa gani? Usitake kunitania. Sawa. Hapa tumekaa wawili. Atakuwa amenipiga nani kama sio wewe? Mimi sijakupiga. Basi kama hujanipiga wewe, basi kuna mtu atakuwa amenipiga. Hebu kaa kwanza. Subiri kwanza. Ah? Njoo basi kwa kwanza tuongee na wewe. Njoo sasa tuongee kwanza. Njoo. Sasa kaka. Yaani Musa, umenipapasa zaidi ya mara moja. Umenipiga vibao mara mbili. Alafu nakwambia umenipiga unanikatalia. Unanikatalia nini sasa? Ujue mimi sikumuua huyo malemu wako. Na mimi kukwambia hisia zangu isiwe tatizo. Kuonesha hisia zangu kwako isiwe tatizo. Sawa Musa? Mimi mwenyewe sikuelewi. Mimi nimekaa na kusikiliza. Lakini nashangaa unainuka. Alafu unaniambia kama mimi nimekupiga. Mimi sijakupiga. Niamini kweli mimi sijakupiga. Eh? Sijakupiga niamini kweli mimi sijakupiga. Na hapo unachoongea mimi niko na kusikiliza. Tuko tunaongea pale. Kisha unainuka kama nimekupiga. Sasa kama wewe hujanipiga, nani atakuwa amenipiga Musa? Wangu kama alivyokuambia kwamba ile nyumba kwa sasa hivi mimi sipangi, kwa sababu naona kama yani watu wana kama anamsumbua, yani akikaa siku mbili tatu huu anaanza wewe unyumba hii na maruwerue si na unakuaje, umeona umeshaona kabisa kwamba haya maruwerue ngoja yaishie kwangu, si nyumba ni hapa. Sumbulia sumbulia sasa hivi mimi sitaki sipangishi. Lakini mimi nililazimisha. Unaona? Na nilikuwa siamini. Lakini sasa hizi ndio nimeanza kuamini. Na pia muda mwingine huko ndani mimi waga nishanga nimetoka kwenye kazi zangu narudi, nishanga ndani nimeshafanya usafi. Unaona? Muda mwingine chai inaandaliwa. Hadi chakula. Na nilikuwa nahisi kwamba ni mtoto wa huyu baba mwenye nyumba. Kini kumbe si kweli. Nimemlaumu, nimemtolea maneno ya kashfa. Unaona? Lakini kumbe sio yeye. Wewe Musa una moyo. Tena una roho ngumu. Yaani nyumba inamuuzauza kiasi kwa bado tu unaishi. Mimi hapa siwezi kuendelea kukaa tu kwa kweli. Tutawapigia na simu sawa? Wewe endelea kukaa kwenye nyumba yako na utishatisha. Usiondoke Musa wangu, nisikie na chochote nakwambia.
Musa, sina kwa mbe usionda ufu. Unisikia. Naomba uje, Musa, usiogope. Mimi ni mpenzi wako. Usikoni. Usiogope, Musa, mimi ni mpenzi wako. Mimi ni Whisper, sijafa. Uko vipi mbona sikuoni? Uwezi kuniona na sio rahisi kuniona. Musa, naomba unisaidie kitu. Napata shida sana kwenye hii nyumba. Mimi sijafa Musa, niko hai ila siwezi kukua kama jinsi wewe ulivyo. Mzee wangu mimi ndo amenifanyia hayo. Naomba Musa unisaidie. Nateseka sana kwenye hii nyumba. Naomba unisaidie na mimi kama wewe. Nakupenda sana mpenzi wangu. Bibi dada. Sawa, vizakwa. Sawa. Vivi, mbona uko hivyo leo? Kweli, uko hivyo. Jua, kwa nakufuata wewe. Kwa nataka nini nikupe msamaha. Ni kitu gani ulichokuwa? Kitu ambacho nimegundua ni kwamba nilikuwa nakulaumu kwamba wewe ndio unaniletea chakula ndani. Wewe ndio unanifanyia usafi. Unaona? Na wewe ndio kila kitu ambacho kinafanyika kama tibuza ndani. Nihisi kama ndio wewe. Lakini sio wewe. Sasa ndo nimegundua ukweli. Toma nimekufuata ili nikuombe msamaha. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Sikulijua. Mwenyewe nilikuwa sikulaumu sana kwa sababu ulipokuwa nalalamika ni haki yako kulaumu. Na hili tatizo sio kwako wewe tu. Ni wapangaji wengi sana ambao walikuwa wanakuja ndani. Wengine walikuwa na kazi kwa hiyo hata ulipokuwa unanilaumu kwa sababu yani nilikuwa sikuelewi. Ko nashukuru kama umeamua mkao mimi nifikiria na mama kuja kuniomba msamaha. Nimekusamea kwa moyo mmoja kabisa, sina kinyongo. Kweli nimeumia kwamba nilikuwa nakulaumu bure. Nimeumia sana moyoni. Kama dadangu nimemkwaza pakubwa. Lakini nimegundua ukweli. Ah. Kwa ndo ulikuwa unakuja kudai kodi yako. Sija kudai kodi. Nilikuja kuomba msamaha. Alafu sasa ndo nataka nitoke. Niangalie ni jinsi gani nitatio nitakao itatua mimi kama mimi. Iza, inabidi tuende kwa mganga. Sawa. Tukifika kwa mganga, itakuwa tujafanya kitu bado. Kwa sababu sasa hapa sasa ina. Ongea na mwenye nyumba yako. Ndio, ongea naye. Mwambie nyumba yake inakuzauza. Aje ishughulikie nyumba yake upate kukaa kwa amani. Wewe unafikiri utakaa hivyo na wasiwasi mpaka lini? Ah, lakini itakuwa inasaidia kitu bado. Tutakuwa tujafanya kitu. Sasa hapa tunafanyaje? Sawa, nimepata wazo. Unajua tufanyaje? Yaani ni jambo la msingi sana. Hapa inabidi twende kwa mchungaji. Tumtafute mchungaji afanye maombi. Sawa? Akifanya maombi, kila kitu kitakuwa sawa. Matatizo yote yataisha. Umeelewa vizuri? Ujue ni rafiki yangu. Alafu mimi nakupenda sana. Kwa sasa nakupenda kama rafiki yangu. Na tutaendelea kuheshimiana. Mimi najua ulimpenda sana Whisper. Na kitendo cha wewe kumpoteza Whisper katika ulimwengu, akili yako inavurugika na kuchanganyika. Ukizingatia na haya mambo yanavyozidi kutokea mauzauza, unazidi kuchanganyikiwa kabisa. Umenielewa vizuri rafiki yangu? Hmm? Tutafute namna ya kufanya. Usichanganyikiwe hivyo basi. Ujue ni mtoto wa kiume, matatizo yanapotokea unatakiwa kupambana nayo. Inatakiwa ukabiliane na changamoto. Hizi ni changamoto tu katika maisha. Sawa? Ukiambiwa kuwa uyaone, haya ndio uyaone baba.
Sawa, twende basi kwa mchungaji. Twende basi. Ah. Usiwazi, mimi najua unaumia. Kusimama kwa jina la Yesu Kristo.